tunatoka tunaenda sawa. Weekend ikifika toka kwa nyumba. Unless wewe ni kondoo. Kama wewe sio kondoo. Ile smoke ibo. Toka kwa nyumba. Ile tag ndiye. Usitaye kujua uko na form mama hauna. Form itatoka, itajitokeza huko sawa. Weekend imetengenezwa ya kutoka sawa. This man. God have mercy upon us. Usitaye kujua uko na pesa ama hauna. Wale wako nazo tutatumia hiyo. Sawa? Tutatumia ya wale ambao wako nayo. Yesu. I want peace. Oh Jesus. Sali na sala. Yeah. I want problems always. Hebu ulipe ama nikupasue kitu. Unasikia? Pole boss, pole boss. Pole boss. Nikupasue kitu. Why are you running? Why are you running?